Ah vipi wanangu? Ah vipi, mbona deni ile dogo kuonyesha mnoko? Ah chana yule, wajua yeye ilikuwa siku yake, yeye ni fala sana. Nani? Na deni akapaza sauti, wewe sijui. Wewe mwache, mimi namtaka aje sahihi hata kama ni sahihi. Yeye ni fala sana. Ah mimi kama vile mwanangu pale namalizana naye, kwani yeye nilikuwa nimalizane naye ni vile. Wacha aje sahihi muonyeshe vita vyao. Haizani kwa hiyo, haizani kwa hiyo. Vipi? Urefu wote hana kitu. Acha naye yule. Nimuonyeshe pewe nawe huko. Sasa yule jamaa alikuwa kukususia vipi sasa jana yule jamaa? Namshangaa udogo. Yaani vile ni dogo basi kila kitu dogo. Hata kujiweka chini mwana yule jamaa. Kujiweka chini. Kwani nani? Yule jamaa urefu wake hamna kitu. Hanyi moto, hanyi mishale. Kwani nani? Sasa jana ukawakinya. Acha. Nilimwacha tu ang'are. Nilimwacha ang'are kwani nani? Aje nimuonyeshe vipi? Nashangaa. Muonyeshe pia nawe huko. Muonyeshe. Ah, huko. Ndio nini kutoa? Nimepika. Muonyeshe hapo picha vya huo. Vita vya homo vi flani nitakuonyesha kwa pale homo.